Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi hichi cha Saa ya Faraja katika Kristo, popote ulipo, unapotufuatilia, unapotusikiliza na unapotutazama. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya kila tunalolifanya kwa neno na kwa tendo. Tunakuomba Bwana, uachilie roho wa maarifa, roho wa ufunuo na roho wa ufahamu, ili hata tunapoendelea kusoma neno lako na kuomba, Mungu mwenye nguvu, tukajengwe, tukafarijiwe na kutiwa moyo katika jina la Yesu, lakini likatuvushe kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Libariki neno lako hata linapoenda hewani, likaguse maisha ya watu na kuwafungua. Amen. Tunakukaribisha sana popote ulipo, na leo tuna somo jipya kabisa ambalo linaitwa miguu kiroho. Miguu yako kiroho. Miguu kiroho inamaanisha nini? Na miguu kiroho ina kazi gani? Miguu ni kiungo kilichopo kwenye mwili wako wewe mwanadamu, lakini pia ni kiungo kilichopo kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 15, anasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, na kwenye ule mstari wa 15 anasema kwamba mguu upo. Kwa hiyo kuna kiungo mguu, kuna wakati unafananishwa na kiungo ambacho ni mtumishi wa Mungu. Anaposema sisi ni viungo mbalimbali katika mwili wa Kristo, maana kuna kiungo pia cha mguu. Kwa hiyo miguu imebeba nini katika ulimwengu wa roho? Sasa kuna watu wengi wamekuwa wakiota sasa miguu inashambuliwa, wengine wamekuwa wanaona miguu yao wanakatwa miguu, sasa hawaelewi ni nini kilichopo. Kwa hiyo leo tunataka tufundishe nini Mungu ameweka kwenye miguu ya mwanadamu. Miguu yako ina nini katika ulimwengu wa roho, ili upate kufahamu sasa na upate kuwa na maarifa. Miguu imebeba nini kiroho? Cha kwanza kabisa ambacho kimebeba kwenye miguu yako, Mungu ameweka kumiliki na kutawala kwenye miguu yako. Lazima kumiliki na kutawala kuko kwenye miguu yako, na iko kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 3. Anasema kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyompa Musa mtumishi wangu. Kwa hiyo miguu imewekwa umiliki wako. Ukiona vita kwenye miguu inauma au unashambuliwa na kitu kwenye miguu, ujue umiliki wako kwenye ulimwengu wa roho unashambuliwa. Ni vizuri ujifunze kuombea miguu yako sana. Na sasa hivi kuna watu wengi sana wananitazama, wana shida ya miguu, wanaumwa miguu. Wengine wamekuwa wakiota wanapigwa kwenye miguu, wengine wamekuwa wakiota wanaibiwa viatu. Sasa hawajui maana yake. Kuna kitu cha kiumiliki unaibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini jambo lingine lilobeba kwenye miguu ni nini? Miguu imebeba nguvu ya kuharibu nguvu za giza. Miguu imewekewa mamlaka na nguvu ya kuharibu nguvu za giza. Miguu yako imewekewa na Mungu mamlaka na nguvu ya kuharibu kila aina ya nguvu za giza. Na hii iko katika kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Ukisoma pale anasema nimewapa mamlaka na nguvu za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna watakachowadhuru. Kwa hiyo nguvu hiyo imewekwa kwenye miguu yako. Kwenye miguu yako ipo nguvu ya kushinda nguvu zote za giza. Kwenye miguu yako ipo mamlaka. Chochote unachokikanyaga kinakanyagika kwenye ulimwengu wa roho, na ukikanyaga kinakanyagika kweli. Kwa hiyo jifunze kuomba pia ukitembea, kwa sababu unapoomba unaachilia utisho, lakini ile nguvu iliyo kwenye miguu yako inafanya kazi. Jambo la tatu ambalo limebeba kwenye miguu yako pia imebeba kitu cha utayari. Utayari pia umewekwa kwenye miguu na Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 15, anasema mkifungiwa utayari tupatao kwa injili ya amani. Kwa hiyo adui akitaka kukamata mafanikio yako,
au mahudhurio yako katikati ya ibada au mahudhurio yako katika eneo lako la kazi, atadili na nyayo zako, atadili na miguu yako. Kwa hiyo sasa jifunze kuombea miguu yako. Usilale bila kuombea miguu, usitoke bila kuombea miguu, na ukifanya hivyo utaona mafanikio. Na kabla sijaendelea na sehemu ya pili, nataka niombee watu miguu yao. Kama kuna mahali panauma, au umekuwa ukiota unaibiwa kiatu kimoja, unaibiwa viatu vyote, au umekuwa ukishambuliwa na nyoka kwenye miguu au na viumbe vya ajabu, au umekuwa ukiota unakatwa miguu, maana yake kuna vitu unaibiwa. Na nilivyofundisha, ukifuatilia unaweza kukuta kuna kitu umeshaibiwa. Sasa funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme mkuu na mwenye nguvu, asante kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni kweli, lina nguvu. Tunanyunyuza damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya huyu mtu anayenitizama na kunisikiliza, na iachilie hiyo damu ya Yesu Kristo ikapenye kwenye miguu yake, ikavunje kila madhabahu za giza zilizoshikilia miguu yake. Maumivu yakatoweke katika miguu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maroho yote machafu yanayokuja kwa ajili ya kuiba umiliki, kuiba utayari, katika jina la Yesu, kushindana na mamlaka ya Mungu iliyowekwa kwenye miguu yake, Baba, ninakwenda kuivunja hiyo nguvu na kuiteketeza. Zimekuwepo roho nyingine, watu wanatokiwa na watu wanawakamata vidole kwenye ulimwengu wa roho. Ninavunja na kusambaratisha kwa moto nguvu za giza, majeshi yote ya pepo wabaya. Nanyunyuza damu ya Yesu Kristo kuondoa na kutakasa eneo lolote la mguu wako uliopigwa chale, uliokamatwa na mtego wote wa Ibilisi. Nguvu hiyo ikapate kuvunjika na kusambaratika. Tunatangaza uhuru na kuwekwa huru, uwe mzima katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa mbinguni, naomba kwa ajili ya wale wote ambao wanaachilia sadaka kwa ajili ya kusapoti kazi hii. Tunaomba mkono wako kakai juu yao na neema yako isiwapungukie katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu ziwafunike katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhimidi kwa kuwa wewe umesema uko mbinguni na unasikia maombi yetu. Tunapoomba Mungu unasikia na kujibu. Amen. Basi tutatoa sehemu ya pili kuhusu miguu. Tafadhali endelea kututumia ujumbe mfupi wa ushuhuda kama kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Lakini kama una sadaka unataka kusapoti kazi hii iende mbele, basi tumia namba hiyo na utakuwa umefanya kazi pamoja na sisi, na Mungu akubariki popote ulipo ulimwenguni. Amen.